na hii miradi yetu ni mingi, haswa maneno ya barabara. Uhuru Kenyatta amejaribu, lakini unfortunately wale watu walipatiwa kandarasi, haswa wa local contractors have failed the people of the Rakanidi County. Tukianja pahali tumetoka Siakariga Malimanti, hiyo ilikuwa ma na ilikuwa imepatiwa a local contractor. Tukikuja hapa Chuka Kareni Westfield, a local contractor. Leo tunataka kumaliza ile confusion imekuwa kidogo, ati kuna watu wanapinga Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta is our president, na kama vile Kareke amesema hakuna uchaguzi inafanywa saizi, tumebakisha miaka mbili na nusu ya kufanya kazi, and the president has said very clearly that he wants to cement his legacy, and his legacy will be barabara ya Chuka Kareni, his legacy will be on the stadium, his legacy will be on Chuka Town Water and Sewage. Hiyo ndio itakuwa legacy ya Rais Uhuru Kenyatta. Contractor wote wana PS wote wamekwama, wameenda kutafuta watu wengine wakuja kuwaokoa na umejionea. Kwa hivyo ombi letu wana PS already, na tunataka kukushukuru kwa sababu ya pale kini taking notes, kindly please ensure you implement whatever directives ulikuwa unapatia officers wako, kwa sababu kama hii miradi yetu hata tumesema ya barabara ikiweza kukuamka, hata ile itaendelea kung'aa sawa sawa, na kazi ya mheshimiwa Uhuru Kenyatta itakuwa inaonekana. Lakini saa hii ni matope tupu, hakuna kazi inaonekana. Wewe ndio unajua utatusaidia hii miradi yote iweze kufanyika. PS tunakutuma uende uambie rais, wale watu wanampea siasa kidogo, ati kuna viongozi wa Mlima Kenya wanapigana na rais. Hiyo ni uongo. Rais apange kukuja Tharaka Nithi, na atakuta sisi tumengojea yeye na kukaribisha yeye kutoka usiku. Tuko pamoja. Niega na mambo yote ya president ya tuliongele. Hiyo mambo ingine president akishamaliza ligasi yake tutaongea hiyo ingine. But for now, ningeomba tu support serikali iliyoko ili tuweze kupata maendeleo kama watu wa Tharaka Nithi. Wananchi wetu tuendelee kushikilia viongozi wetu. Bado tuko na miaka 2. Uhuru Kenyatta is looking for a legacy. Hii miaka 2 imebaki. Let us continue working together with our elected leaders. Let us continue working together with the executive, so that the person of Mheshimiwa Uhuru Kenyatta can be realized. Maneno ya siasa itakuja na itapita. People are just processed with 2022. 2022 ikifika tutaanza kuongea 2027. 2027 ikaribia tunaanza kuongea 2020. Sisi tumesimama, tumeketi 2032, 2037. Sisi tumekalia viti, tuendelee kukalia viti, tuendelee kuchapa kazi. Wale wanataka kusimama wasimame, lakini usianze kutuambia anga nini. Wao tuendelee kuchapa kazi. Iyo machache na mengi, Bwana Yesu asifiwe.